Babu. Naam, mkuu wangu. Dada kashaondoka. Unasemaje mjukuu wangu? Dada kashaondoka. Ameondoka ameenda wapi? Kwa msitu. Ameingia kwa msitu? Ndio. Ameingia kwenye msitu. Changanya na zile pale. Changanya na hizo. Uende nyumbani haraka na kuja, naenda kumtafuta dadako. Nilikwambia kwenye msitu usiingie. Ah. Karembo we. Ndiko wangu jamani. Basi Karembo, mjukuu wangu, ngoja ukuta nje kwenye msitu basi. Mjukuu wangu Karembo.
Aya.